Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti ambako umesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Leo tarehe 2 mwezi wa 5 2018 gazeti la kwanza ni gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa inasema viunzi vitatu vinavyotishia ubingwa Simba. Na habari nyingine inasema rekodi mabao ligi kuu yameweka mtegoni Elishante. Gazeti jingine gazeti ni Pashe likipamba na habari kubwa inayosema kocha mpya Yanga kuwakosa Waarabu, viongozi watoa sababu kikosi kuondoka kesho kuelekea Algeria. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba hesabu Singida kwa Singida United. Simba hesabu kwa Singida United. Na habari nyingine inasema Griezmann kumuondoa Dembele Barcelona. Gazeti jingine gazeti Majira likipamba na habari kubwa inayosema Kalia azionya klabu kuwatumia Serengeti Boys. Na habari nyingine inasema Simba kuingia kambini leo kuiwinda Ndanda. Kwenye gazeti la Majira. Gazeti Tanzania Daima linaenda pamba na habari kubwa inasema kocha Simba aipa mchongo Yanga kafu. Na habari nyingine inasema waogeleaji wakamia medali. Dr. Mwakembe aipigia debe Serengeti Boys. Gazeti jingine gazeti Raia Mwema likipamba na habari kubwa inasema mbunge ashauri nyongeza mgao TFF. Na habari nyingine inasema hongereni Serengeti Boys Dodongoro Heroes. Gazeti Uhuru kwa Daima linaenda pamba na habari kubwa inasema Mtibwa kuibeba Yanga Algeria. Balikamika katika ukurasa wa 31. Yondani achomoki baada ya kumtemea mate asante kwasi. Ubingwa Simba upo da Singida. Na habari nyingine na gazeti jingine gazeti gazeti Zanzibar Leo lenye ndapamba na habari kubwa nasema ligi kuu Pemba yafikia tamati. Salah apewa ulinzi mkali Liverpool kuifuata Roma. Na Zeko mabingwa wapya Mosi. Gazeti Mtanzania likipata na habari kubwa nasema wachezaji 20 Yanga kuifuata US Mwanza. Na Rick Ross kuwekeza Kenya. Gazeti ya Hivi la Sport lenye ndapamba na habari kubwa nasema Mwakembe awapokea Serengeti Boys. Kichuya amchana Yondani kwa kumtemea mate amtekua tena. Habari nyingine nasema msiba wa Basogange umekwamisha mambo asema Asilei. Habari kamika katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti mahususi kabisa kwa baza michezo ni gazeti Dimba likipamba na habari kubwa nasema ubingwa Simba ni kama vita waianzia tizi la kufa mtu Ndanda FC. Habari kamika katika ukurasa wa 2 Simba yazidi kete Yanga kwa Kutinyu. Mohammed Banka naye mambo safi Msimbazi. Aniombe usajili haya. Mfaransa Simba aitaka rekodi ya Fili 2009-2010. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ambapo wakati huo Fili aliweza kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote mwanzo mwisho. Na habari nyingine inasema tusamehe Iniesta. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Mkude kiboko. Uli Shishimbi akikiri kuwa Mkude si mchezo. Na habari nyingine inasema mkutano mkuu Yanga wayeyuka. Mambo yameiva sasa. Wenga atinga finali Europa. Na mwisho wa gazeti hili la Dimba unapamba na habari kubwa unasema utabiri. Utabiri Petit ya matumaini kibao Wenga atinga finali Europa League. Habari nyingine nasema Mo Salah akomba tuzo nyingine Roma wampania. Barcelona full shangwe baada ya kuchukua ubingwa wa Hispania. Na gazeti jingine gazeti championi lenye likipamba na habari kubwa inayosema issue ya mate. Adhabu ya Yondani hii hapa. Boko amtetea naye amwibia naye amwibua mganda alimtemea mate. Habari nyingine nasema Nyoni afunguka alivyoiua Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkongo Yanga atufungu kizembe tena wafuata Waarabu kesho. Na habari nyingine nasema Madrid 2 Bayern 2 Real Madrid yatinga finali Ulaya UEFA Champions League ambapo Real Madrid imefanikiwa kuingia finali baada kutoka sare nyumbani ya magoli 2-2. Alishante anasema wamebaki Singida United ndinayo dawa yao. Hayo ni gazeti la mwana la championi katika upande wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kamilisha ukurasa za magazeti kwa siku ya leo ni Real Madrid yatinga finali Ulaya. Ndio habari kubwa inotawala gazeti hili. Ramos hatutawapigia saluti Barcelona. Ramos yasema hatutawapigia saluti Barcelona. Na habari nyingine nasema Klopp asema tutamalizia kazi tuliyoianza.
Basi hiyo ndio gazeti la Champion likihitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 5 2018 siku ya Jumanne. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika channel hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification na uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Asante sana na Jumanne njema.